Kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest in peace, kwa mimi ndio na. Sasa anashangali baba yake ndio lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutu. Ndio hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana mtu amekazana tu, achukue baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake, achukue aondoke nayo ili akalithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina. Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji naomba uniombe. Niombe nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Kwamba fanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Akasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso ninayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutu.